muda wote, na nitamjibu na nitamwambia ni wapi atampata wakala. Lakini sio hilo tu. Naweza nika na wakala kuna mtu mwingine anaweza akawa mpi majibu. Yani unawasiliana na mtu, unatoa taarifa lakini hakupi majibu. Kwa sababu mkataba wetu uko wazi. Mkataba wetu unachokitaka ni kwamba unataka wewe unafanya weekly report. Weekly report unalipoti kwenye kampuni. Unalipoti kwenye kampuni kutumia address. Kuna email address ya kampuni na kuna simu ya kampuni. Kwa hiyo natakiwa kila wiki, baada ya wiki mbili, mkulima anatakiwa atoe kitu kinaitwa progressive report. Yaani maendeleo ya mradi wake. Sungura kadhaa wamezaa, sungura kadhaa hawajazaa. Iwe ni ripoti ambayo ni nzuri, iwe ni ripoti ambayo ni mbaya. Yote lazima ifike kwenye kampuni. Na hii ripoti ambayo kampuni itakuwa inapokea kila wiki, hii ni ripoti ambayo itatusaidia sasa sisi kuorganize trip. Kwamba kwa sasa hivi kuna wafugaji 1, 2, 3 tunatakiwa wapate mtaalamu wa kuweza kutoa ushauri. Sio kulima unakaa miezi 6, unakaa miezi labda mitatu kwa sababu tunategemea baada ya miezi kuja kuvuna, unakaa miezi 3 hujawahi kutoa ripoti kwenye kampuni. Sasa usipotoa ripoti inaashiria nini? Inaashiria kwamba things are okay. Lakini if things are okay lakini utoe ripoti, tunataka kwamba sisi tupate ripoti tuwe tunaingiza kwenye database yetu. Hii database yetu ndio inatoa alert kwamba no, kale fulani huyu bwana alikwambia sungura kadhaa wamezaa. Kwa hiyo sasa hivi ana miezi 3. Sasa wewe sungura unapozaa, unaporipoti kwamba kuna sasa hivi kuna sungura wamezaa, sisi tunaweka kwenye database. Tukiweka kwenye database, basi maana yake sisi baada ya miezi mitatu tutajua kwamba hawa vifaranga alituambia walikuwa wamezaliwa. Kwa hiyo sisi automatically tunakupigia simu bwana, kesho tunakuja kuchukua mavuno yetu. Na sometimes hatupigi kwa sababu tunajua tayari sisi tunataka tuangalie management yako kwenye banda lako kama unaendana na standards ambazo tumekupa kwenye mkataba wetu. Kwa hiyo mara nyingi ndio maana huwa tunaenda kwa kushtukiza. Unaenda kwa kushtukiza kwa mtu ili uone je, sungura wanatunzwa vile uliambiwa, ili ujue namna gani sasa unaweza kubaini tatizo linalomkabili mfugaji. Lakini nashauri kwamba awe ni wakala, awe ni mfugaji wa kawaida, lazima wawe wanatoa weekly report. Na nimejaribu kuangalia kwa wafugaji ambao wamefanya vizuri wa Dar es Salaam, ni wale wafugaji ambao kila baada ya wiki mbili alikuwa anatoa taarifa kwamba bwana mkurugenzi, kuna sungura 20 wamezaa. Mkurugenzi, kuna sungura huyu hajazaa. Mkurugenzi, huyu sungura hataki dume. Mkurugenzi, huyu nikimpelekea huyu. Mkurugenzi, huyu dume nikimwekea jika pande. Mkurugenzi, dume namba fulani. Kwa hiyo ukiingiza kwenye system unajua kwa nini sungura kila siku yeye? Kwa sababu tuna database ambayo ina identify wale sungura. Kwa nini sungura kila siku yeye? Basi unasema no, you change this garbage. You change this back. Kwa tunaamua kubadilisha yule sungura kulingana na zile weekly report ambazo unatuma. Lakini pia kuna swala la bima. Sungura kama amekufa. Sungura kama amekufa ni kwamba sungura anapokufa ni kwamba bima yake imefika ukomo. Kama bima imefika ukomo, tunashauri kwamba unapotuma picha kwamba sungura amekufa, kwa sababu lazima utume picha ili tuweze kumtoa kwenye database. Unapotuma picha kwamba sungura yako amekufa, basi tunachokifanya ni kwamba tunamtoa sungura kwenye database, lakini unatakiwa ulipe bima. Unapolipa bima, tunapotoa yule sungura kwenye database, tunachukua sungura mwingine tunamuingiza kwenye database. Kwa hiyo within 7 days tunakuwa tumefanya delivery ili wewe usiendelee kupoteza muda. Sasa wewe sungura kama anakufa, yoke you just report, lakini haumlipi bima. Hatuwezi kumsafirisha sungura kama hajalipiwa bima. Kwa sababu kama ukimsafirisha bahati mbaya akafa njiani na wewe ulikuwa hujalipiwa bima, maana yake hiyo hasara ni tabia kampuni. Sasa hatuwezi kuitia kampuni yetu hasara. Kwa hiyo maana yake wewe ulipie bima. Alafu kilipia bima, tunafanya delivery within 7 days, tunahakikisha umepata sungura lako na wewe umeendelea kufanya uzalishaji. Kuna watu wengi tumefanya replacement. Kuna mtu unajua of course tumekuwa tukitumia, unafanya kitu kama hisani. Mtu sungura of course akifa lazima upewe bima. Ufanye replacement. Sasa unapofanya replacement, sisi tuliweka kwenye mkataba kwamba this is an optional insurance. You can pay, you cannot pay. Lakini sasa ukiwa reluctant kutopea kulipa bima, sitokuletea sungura mwingine. Sasa tunakuletea sungura zaidi mara 3, alafu utaki kulipa bima, itafikia hatua sasa sisi tutakusitishia kuletea sungura kwa sababu hatuwezi kujua exactly yule sungura aliyekufa ni yule ambao ukumkatia bima au ndio yule ambao umemkatia bima, kwa sababu in most cases baadhi ya sungura kama ni the same breed huwa wanafanana. Kwa hiyo sasa nawashauri wafugaji wangu, kitu cha kwanza, sungura wako anapokufa apigwe picha, unamtuma kwenye kampuni. Ukishamtuma ukitumia ile picha, the same time unatuma na slip ya shilingi ya bima uliyolipia yule sungura, ili sisi tuanze kuprocess kufanya delivery ya sungura within 7 days, ili na wewe kama mfugaji usipoteze muda. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo nalisema ni kwamba huyu mfugaji wa Saole, wale watu ambao wamekuletea sungura,
wale watu ni wale unatakiwa washike. Mkurugenzi mara nyingi wengi wamekuwa wakisema mbona mkurugenzi kwangu uji? Mbona mkurugenzi? Kwa sababu anashangaa yeye huko Arusha sijaenda lakini ananiona niko Mombasa. Anashangaa Arusha yuko Boma sijaenda kwake lakini ananiona niko Kampala. Anashangaa kwake Arusha sijaenda au yuko Boma Ngombe hapo sijaenda lakini ananiona niko Kongo. Kwa nini tunafanya hivyo? Mimi mara nyingi nimekuwa nikienda kwa mawakala. Kwa mimi naenda kwa wakala na mtreni wakala ili wakala anisaidie kuwasiliana na hawa. Na maana yake hata katika mkoa fulani kuwa na changamoto ni rahisi na simu ya wakala, mawakala wana simu ya kwao tofauti. Kwa maana yake hata ukiwa kuna changamoto ni vizuri wewe ukanani uka ni vizuri wewe ukampata taarifa wakala, alafu wakala akafikisha taarifa zako moja kwa moja.